nyo burasi nyen la maminye parengwa nyangu nebaka marit atebe wangala jami nyabako wati anyono mse nyoba wimere yokiji mamunuki kure njana imbo olesa utwana kiamu ya nyutawu kwa chale pai kileji biongozi atomuwa terkana kore mwabaka marit wazite na lasai nyoba nyamana memukonye omoti na mse ale utum le uyomo jine kwa rikia mwa mkitese ririye necha nyupa mwa kai enda ambia bibi yako rael anyamaze kimia 27 mpani asante mheshimiwa apogisho saranyongo mulialika wanasiasa and politics is our business mheshimiwa apogisho asante sana na mheshimiwa apogisho is my role model ndio nikue mwanasiasa hivi niliona Pogisha akikuja nyumbani. Pogisha aliongea ndani ya bunge na akaongea kwa radio na akaongea kwa ground. Senator Pogisha, the second senator, endelea kuongea ndiko nyuma yako. Tutaongea na wewe. Basi, kinyo kwa jana na kazi wala.